mwambie nini? Mwambie nini? Hivi ingeni tuko hapa. Mwambie nini? Dereva. Mwambie bwana. Nimefika hapa nina Naivasha. Hapa nina Naivasha. Nimefika sasa hivi bwana. Hii rest nataka nikiingia. Kwanza unyoleta urembo wote tunakula wote. Tunawaziaga. Nashukuru bwana. Ongapo una njamba? Hamna njamba au ndo atakuwa? Au ndo atakuwa njamba hiyo bwana? Kitemeo. Au ndo atakuwa kitemeo? Kitemeo ni hao mtu bado ndo atemea. Alileta miwa akapigwa na hiyo miwa. Muulize. Unajua kuna wengine wanakuja na mangali nyuma. Ah, wani wa laundry. Oh, laundry. Au ni wa laundry. Au ndio sasa laundry. Yeka wote. Kula yote. Sasa ndo shamba yetu ya miraa hii. Ya. Sasa wa miru na ulisi swali. Tunakula mama ndio kula gali. Tunakula. Tunakula gali. Tunakula. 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 Tunakula.